Pole. Asante sana. Karibu mnangu. Ase shemeji, karibu sana. Happy. Habari za miaka? Njema tu sijui. Ah, salama kabisa ase. Kama inafikiri na shemeji ushiriki kwenye maombi. Ah, sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu bana. Mama watoto ungekaa karibu bana. Tuna Maria. Ungekaa karibu. Shemeji usijisikie vibaya. Na shida. Sasa nafikiri kwa amani tufumbe macho kabisa, tufanyeje? Tusali. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu unatupa riziki. Asante kwa sababu umenipatia kazi. Asante kwa sababu nimemkuta mke wangu yupo na rafiki yake akiwa anasali. Asante na wala hataki kumaliza kuomba. Yes, na Maria. Asante kwa sababu Mungu umetusikia na unajibu kila ombi. Naomba na kushukuru. Amen. Amen.